Because this, the church that we have is a church which is transparent. Now, what we give it, they don't want that thing. Mama, they want. Now, I come up with you, that one go higher. What my key pastor? I'm too much. Ndio anakula pesa yote. Bishop amechukua yote. Hata yule atoi. Anasema kwa huyu mtu hapo na pesa. Na utashangaa kombo kwa sababu watu hawatoi. Yule jamaa ana huko kwa branch au kwa local church. Anashika kila kitu atakuwa nacho ni kasuti kwa sababu atatia nguvu. Kombo siende kusimama mbele ya watu. Tamengana tu na kasuti moja. Lakini atakuwa na shida ya kwamba kanisa hilo halina rasilimali na watu. Growth ya kanisa inakuaje kwa sababu watu wameongezeka number 1. Maana hiyo ndio shabaha ya kuhubiria watu. Number 2 ili kanisa liwe self sustaining lazima iwe na fedha. Number 3 ili kanisa liwe self governing ni kwamba watu wale walio huko kanisani hiyo hiyo Mungu ainue watu walio na uwezo wa kusimamia mambo mbalimbali. Leadership. Jambo moja yake likiwa ni kifedha. Jambo lingine ni kama miradi inafanywa kanisani, there are people who are knowledgeable and who are talented. Nilikuwa najaribu kuangalia katika kitabu cha Kutoka huo mlango wa 35 mistari ya 30, nikaona hata wakati Mungu alikuwa anaongoza Musa jinsi ya kutengeneza hema ya kukutania, alikuwa ametaja watu fulani. Akasema fulani na fulani nimewapatia uwezo, nimewapatia karama, nimewapatia neema ya kusimamia ya mijengo, nimepatia taaruma skills za kutengeneza vitu vya aina mbalimbali. Kwa hivyo katika kanisa Mungu anainua watu. Bwana asifiwe. Amen. Na hiyo inatuonyesha kwamba Mungu ameinua kanisa hili, ameleta hali ya kukua. Watu ambao wanaweza kusimamia. Mtu ana nia tu ya kufanya kanisa hili iendelee, anaweza kujitolea, anaweza kutoa mali yake, anaweza kuhakikisha ametoa muda wake. Na ana uwezo wa kufanya mambo haya yatendeke vizuri na anajitolea kwa hali kwa nia hali yake na mali. Na huyo mtu kama vitu anapanga mambo vizuri, watu walio wanaona mambo yakitendeka wanataka kuungana pamoja na yeye. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu hiyo sisi tu kanisa kukua tunahitaji kujua ya kwamba shabaha yetu kubwa kabisa ni kuhakikisha kanisa limekuwa halijakaa kama limekaa bila kukua. Tumezungumza karakta au tabia ya mtu ambaye anaongoza kanisa. Did you speak anything, discuss anything about the character or qualities of a church leader? Did we speak how we can identify people to carry the burden of the ministry? Bwana tunasema katika kazi ya kanisa Mungu ndio anaita watu. Kwa Yesu asifiwe. Amen. Na kuita kwa kazi watu wanaona mwito na wanakubali huyo ndugu Mungu amemwita. Amen. Inaweza kuwa shida kidogo kitabu watu waelewe, lakini Mungu anadhibitisha kwa sababu namba moja anakupatia watu ambao wanaelewa maono yako. Na anakupatia watu wanaona kile kitu unafanya kikifaulu. Hata kama kuna upinzani kidogo, tunaona Musa wakati Mungu amemuita kuongoza wana wa Israeli, alipata upinzani kiasi, sio? Alikuta ndugu zake wanagombana kule. Na wana akwanza alikuja akatetea moja kutoka kwa wale wa kule Mbisi. Akamuua na akamzika kwa mchanga. Alafu akakuta ndugu